I collapse. So if you don't pick my call, I collapse. If you fail Serereka, I collapse. Now Victor Mutie, naona unasema ni Victor, niko tuned hapa Maringo near Jogoo Road. Wacha nisiseme vile umeandika kwa sababu umekuja direct kwa inbox, lakini ni Jogoo sio Jogoo Road. Ah, sasa pole, tuko wapi? Tuko kwa swali ya hemoglobin. Hemoglobin. Swali ilikuwa namna hii. Hemoglobin ziweko kila mahali town, ndio watu waache kutupa takataka kote. Maoni yako ni gani? So, kama dustbin inatumikaga kwa... By the time you explain it, ndo msiseme ni mimi nilikuwa na confuse. No. Sija confuse mtu. Kama dustbin inatumikaga kwa nyumba, inaeko katakataka kidogo tu zaezi kwa hapo kwa hao. Unachika, kwangu miepe ni kwa naka dustbin kadogo. Zaezi kwa na ile hemoglobin. Bin unachika. Hemoglobin, kama town ni kubwa, hemoglobin wanaweza tumia ngapi? That was the question. So it's up to you, niambia hemoglobin ni hii na hii na hii, sio hii. So I think once I put sense in you, wenye mna watch, niwaambia to the real meaning of that hemoglobin. Ndiyo hata mki watch mjuage, ni nini? Ndiyo tukirudi tumalizia sasa, show itaisha tu sahi. So hemoglobin inamaanisha a red protein responsible for transporting oxygen in the blood vertebrates. Ala, nitangoa hivyo. A red protein responsible for transporting oxygen in the blood of vertebrates. Ama vertebrates. Breaths. Its molecule comprises four subunits, each containing an ion atom bound to a heme group. Tuko sawa hadi hapo? Kwa sababu umesikia jina vertebrates, naweza kuambia pia vertebrate inamaanisha nini? Vertebrates are it's an animal of a large group distinguished by the possession of a backbone or spinal column, including mammals, birds, reptiles. As it hivi tu yote najaribu kuambia ni kumaanisha kwa hemoglobin haihusiani na nini? Haihusiani na nini? Na dust binamo uchafu. So tuende kwa street watch, alafu we'll be right back to some comments. Utuambie mtaa gani ungependa to come. Na tutakuwa sawa. So Serereka mtaani, they call me Willy Icon in case you're joining us. So tuende kwa street, Mr. Producer. Majina naitwa David Maina. David Maina. Na ungependa utuma salamu kwa nani? Kwanza ningetaka kutuma salamu kwa bibi yangu. Naitwa Sara Womwe. Okay. Watoto wangu, Ani, Fon, Brian. Sasa mimi niko nakuuliza tu swali moja . Unajua takataka vile zinamwaga mwaga huko kila mahali. Dustbin inatumikanga wapi? Dustbin? Kutumikanga. Inatumikanga wapi? Kwa nyumba. Sika dustbin inatumikanga kwa nyumba. Sasa kuna vile kunataka kuwekwa hemoglobins kila mahali. Zio takataka ziko zinawekwa. Maoni yako ni gani kama Mkenya? Hivyo ni vizuri manake kama hapa town. Ile gari inatebanga pindi ya kaju. Na pengine inakaa kama siku tatu. Sisi tunakosa mahali pa kuweka takataka. Wakati tunaziweka mahali tunafanyia kazi. So kama hii town ama hapa stage ungependa kuwekwa hemoglobin ngapi? Hapa kama 5-6. Ziko sawa. Ziweze kuweka usafi, si ndio? Bosco, majina unaitwa nani? Steve. Steve. Yeah. Naona uko Handas, uko Kajaba. Nyae. Tuma salamu kwa mtu mmoja. Ningependa kutuma salamu kwa wife yangu Emma Wanjiko akiwa tu hapa Thika. So huku kuna takataka mingi sana ziko kila mahali, si ndio? So dustbin inatumikanga kwa nyumba, si ndio? Sasa kuna venye kutaweka hemoglobins kila mahali ndio takataka ziweze kukua zinawekwa mahali mzuri, si ndio? Wewe maoni yako ni gani kama Mkenya? Hiyo inafaa. Kwa nini? Fafanua. Sababu dust haipendwi na watu, hivyo dust ni kitu waste. So ungependa kuwekwa hemoglobin ngapi huku? Venye wataona zinatosha ni sawa, sina upingamizi nayo mimi. Zenye uto na hakuna zenye unataka ziweko, unataka iweko wapi na wapi basi? Hemoglobin moja iweko wapi? Tunaongelea hapa main stage. Sana sana kaa hapa stage.
tu watenge pahali tu, hata kama ni hapa tu katikati, iwe ikichukuliwa tu hapo. So, sasa nilikuwa nauliza namna hii. Dustbin inatumikanga kwa nyumba, si ndio? Dustbin. Ya kuweka takataka kidogo kidogo. Sasa juu town niko chafu. Unataka kuweka hemoglobin. Maoni yako ni gani? Ndio hemoglobin kila mahali. Maoni yako ni gani? Itasaidia kutoa takataka ama itasaidia? Itasaidia. Kwa nini? Juu takataka iko kila mahali. Sasa nitaka hiyo takataka isaidie watu wa kuokota wanaweka mahali pamoja. Sisi ndio nasema wakiweka mahali pamoja wanaweka kwa hiyo hemoglobin. Ziweke hemoglobin ngapi hapa town? Kama hapa town nazoa kama 10. Kama 10. Hapa takataka ni nyingi. Kwa hivyo hapa town weke hemoglobin kama 10 ndio usafi ikue, si ndio? Usafi ikue. Nimeshukuru sana Asante. Asante sana. It was Zena Valerie. Good good. Sasa niko nasemaje? Dustbin, unajua dustbin ile ya kuweka takataka ndogo ndogo. Sasa juu town ni chafu. County government imesema italeta hemoglobin kila mahali za kuweka. So maoni yako ni gani? Okay, maoni it's a good idea, but kuna shida hapa because there have been hata kuna hizo gardens walijaribu ku implement that, but they didn't work because walikuwa naeka. Kwa hiyo garden wali implement the hemoglobin na hii kuwork. Yeah. It didn't work because our ma street nini urchins wanakuja wanamwaga hizo taka. So I think the ones who are cleaning the town wali complain wakaziondoa. So ungependa kama hapa main stage peke yake, wachana na hiyo garden, kuweko hemoglobin ngapi? Okay, I think the best nini like upper stage wanaweza pata ile ile kudoza deza. Kuna design iliona in Mombasa that looks iko it's a big one. So anaweza yeka a bigger hemoglobin in Mombasa. Yeah, it's a big one ambayo haiwezi kabebwa na wakora. Unaona? Yeah, there is a wakora. Okay, any zinaweza tu kwa as long as wamepata strategic points whereby at least they are reachable na watu wanaweza kuavoid kurusharusha taka everywhere. Okay. Like in upper main stage there's a place behind the stage there wanaweza eka moja. Yeah, so wale nini wa lori wa kidza they just carry it away. Sawa sawa. Kwa majina ni Margaret Muhithe Mwangi. Haya, tuma salamu kwa mtu mmoja. Nimetuma salamu kwa dada yangu akiwa Bahati Everin Wamboi na ndugu yangu Gabriel Juguna. Asante sana. Sasa mimi nauliza namna hii. Dustbin hizi ndogo ndogo zinatumikanga kwa nyumba za kuweka takataka kidogo, si ndio? Sasa hapa county government ya Kiambu imesema wanataka kuleta hemoglobin kila mahali ndio takataka zote zifanywe nini? Maoni yako ni gani kama Mkenya? Maoni yangu kama Mkenya ni town iwe safi. Hizo takataka watujulie hali mahali zitakuwa zikiwekwa. So maoni yako ni ziwekwe tu. So, ziwekwe na zituonyeshwe mahali za kwenda kuzitupa ndio town ingare. Sasa kama hapa town hemoglobin ziwekwe ngapi? Kutaringana ni town ni pande gani? Juu pande kama hii zinatakikana nyingi. Dustbins unajua natumikanga kwa nyumba utu tudogo. Tuweka takataka kidogo kidogo. Maoni yako ni gani kama Mkenya? Maoni yangu naona hiyo ni vizuri kabisa sababu kuna kaa kitambo kuliko kumetapakaa takataka kila pahali. Sasa naona ikiwekwa hivyo itakuwa pale pasafi kabisa. Ungependa hemoglobin ngapi ziwekwe hapa? Hata kaa ni 5 hivi zitakuwa sawa sababu unaona kaa hiyo lori wanga inazunguka hivi hatungekuwa tunachoka tunaenda tunaweka pahali pamoja zinakuja inakusanya. Kwa hivyo iko sawa. So unajua watu watafuatilia hiyo na hemoglobin zitawekwa. Umeiona hiyo hemoglobin vinatananga? Sijaiona lakini naitamani sana kuiona hiyo. Okay sawa. So hapa town kwa sababu hizi takataka tunafikiria tuweke hemoglobin. Ungependa ziweke hemoglobin ngapi? Yako pande yote tu. Pande yote. Maoni yako ni gani kuhusu hizo? Maoni yangu nimeona hapa pazuri. Itasaidia ama itasaidia? Itasaidia. Aje. Itasaidia kwa sababu hiyo. Hiyo mdala. Asante sana. Sasa unajua kuna uchafu kwa hii town na takataka kila mahali. Dustbin. Ukiwa kwa nyumba kuna uchafu, dustbin ndio inatumikaga kuweka takataka. Hapa town kuna taka sasa kuletwe hemoglobin kubwa kubwa. Wewe ungependa ziwekwe ngapi? Mingi. Maoni yako ni gani kuhusu hiyo? Ya kuwekwa takataka.
maoni yako, unafurahia ama unakata? Yeah, nafurahia ikikiletwa tutafurahia. Yeah. Yeah, ndio town iwe safi. Yeah. Yeah. Unajua hiyo hemoglobin vile zinakaaga? Hapana. Za yeah. Kuweka takataka lakini. Okay. So unataka ziko ngapi hapo main stage? Hapa main stage kama 20. Ndio takataka hii isha. Nashukuru sana. Sawa sawa. Sawa, salamu zako zitafika. Ah, okay, sawa. Tuko ndani ya streets za hapa main stage na tunaongea kuhusu hemoglobin. Mambo? Tuongea. Hemoglobin ni nini mtazamaji? Hemoglobin ni chao. Yeah, na president wa North Africa. North Africa, we have South Africa. We have East Africa, but South Africa ndo country. East Africa na West Africa. Eh, hey, bana, North Africa. Joseph Obazi. Obazi mali huko, I hope unanitazama kama kuna mtu anaitwa Joseph Obazi. Wacha jaribu kutafuta mafundi wengine hapa na wazee wengine pia tuweze. Brother kuja kidogo unge. All right. Habari yenu? Nataka utume salamu kwa mtu mmoja ama wawili. Una watch kwa TV sasa hizi inaitwa Focus TV. Nitatumia nani? Tumia mtu yeyote anakujua ama mtu anakutizama. Ule mtu anaweza tumia ni kijana wangu anakaa Nairobi Huruma, anaitwa Musyoki Manzia. Kwa hivyo wewe namwambia msalimie sana. Yeah. Umesalimiwa kutoka Roma. Nakuja utume mamu. Nauliza namna gani? Ukishindwa uniambie nikupe majibu uchague. President wa North Africa anaitwa nani? Huyo wapi? North Africa. North Africa. Anaitwa nani? Ukishindwa uniambie nikupe majibu. Nini majibu? Nikupe majibu. Anaitwa kuna Barack Obama, kuna Donald Trump, na kuna Joseph Obazi. Huyo ni bandi wa North Africa, ndio nataka uniambie. Arabu, uko Kuwait au uko bandi yani? Kuitumia hiyo Saddam? Unajua Saddam? Daudi wengine. Kweli. Wa North Africa anaitwa nani kati yao watatu? Okay, kati ya Barack Obama na Joseph Obazi, ni nani? Obama sio alikuwa yani msujaa. Amembamba America. Uko kulikuwa kwa Rama. Alikuwa mjeshi wa bandi wa America. Ninauliza namna hii. President wa North Africa ni nani? Hapo huwa mzao. Mzao. Ah, labda unatuzungusha hivi. Sasa tunauliza aje? Sasa kuna hii mambo ya unajua dustbin inatumikanga kwa nyumba. Ka dustbin haka kadogo. Kama nyumba moja inatumia ka dustbin kamoja. Hapa town ndio itakataka unataka hemoglobin ngapi zinaweza tumika? Sema unajua town ni kubwa. Lakini kunalingana kama ni town yoyote ya Dika ama ni area ya stage ya main stage. Ni area ya main stage. Area ya main stage. Kama ni ile ya main stage hapa hata kama ni dustbin inaweza kuwa hata 50. Sasa hizo ni utonitoe tudogo, si ndio? Na mimi naongea kuhusu hizi kubwa hemoglobin ni kama 50 ndio uchafu iishi. Maoni yako, unasema unakubaliana na hiyo? Hiyo ndio najua uchafu inaishaisha. Nashukuru sana. Kwa hivyo ambia county government ya Kiambu walete hemoglobin 50 hivyo vile unasema. Ndio kila yani kama ni njia mimi moja inashikilia gari inakuwa kama na dustbin. Ndio hiyo uchafu ishi. Lakini kama itakuwa ati ni gari inasunguka huku iwezi tusaidia. Kwa vile uchafu bado itashidi kuwa mingi. Hemoglobin unaijua? Naijua sana. Kwa vile nakaanga hapa na niko hapa. Unaionanga? Ah, kabisa. Hemoglobin kubwa kubwa inatengenezwa na chuma ama inatengenezwa na nini? Hapana, siku hizi ifai mambo ya chuma, inafaa mambo kama ya plastic. Hemoglobin ya plastic. Juu haita last. Na hiyo ni kitu inaweza safishwa. Na yako ya mwisho kuona hemoglobin uliona lini? Sasa hata tuseme niko ni karibu mwezi. Lakini hata wale wanakuaga wanafagia huku wanafagianga usiku, lakini gari ndio inakuaga tena ni shida kuja kuchukua hiyo takataka. Sawa, nashukuru sana. Nimeona kuna takataka mingi sana chafu. Si unajua kwa nyumba moja inatumia dustbin moja, si ndio? Kwa nyumba unatumia ka dustbin kadogo. So serikali inataka kuleta huku message hemoglobin za kuweka hizo takataka. Maoni yako ni gani? Ni mzuri sana juu sasa unaona takataka ikiwa kasa msimu kama huu wa mvua
watu hata wanasabato na mongoja. So kukiwa na dustbin, tuseme sasa kama, tuseme ni kama hii ya Idanga ikuwe na dustbin moja hii. Unajua, dustbin ni kale kadogo kwa nyumba. Mimi naongea kuhusu hemoglobin. Hemoglobin. Labda kila mtu akuwe na dustbin yake. Sasa wanataka kuleta hemoglobin. Hemoglobin hizi kubwa. Kubwa hii. Kubwa si ndio nasema, sasa bali kama hapa hivi ikuwe moja, sikuwe, tuseme kama toed hivi kwa main stage. So hizo ni hemoglobin. So hemoglobin umewahi ziona? Ni kubwa ama ni ndogo? Kubwa. So county government ya Kiambu inataka kuleta hemoglobin kila mahali. Kupunguza nini? Ni kuondoa uchafu huko. So maoni yako ni gani? Maoni yangu sasa, unajua akileta hiyo dustbin hakutakuwa na uchafu huko. Na kwamba ndio itakuwa clean. So ungependa alete hemoglobin ngapi? Si kila, tuseme kama ni hii, si hapa ni kwa uwanja, si walete 20 ama maybe wanaweza leta 30 hivyo. Kulingana na vile nini area ni kubwa ama ni dogo. Tuseme 20 ama 30, hemoglobin unaona ni kama inatoshana aje moja? Ha? Hemoglobin unaona ni kama inatoshana aje moja? Ati aje? Si tuseme moja ni tuseme sini ni IT inaweza kuwa ya 1 meter. Nini? Conference. Sasa sema conference. Sasa hiyo tuseme ya 30. Ama 40 hiyo. Sawa basi. Kwa hivyo unasema waendelee na huo mradi. Waendelee nayo. Hapa message alete 20. Sintio. Huko pingine. Unajua hizo 20, wewe jukumu yako itakuwa gani? Si jukumu yangu, tuseme nimetumia kama hii, tuseme hizi ni new fresh. Si nikitumia naweza enda nitupe tu huko. Badala ya kujiachilia tu huko. So kila hii fresh unaenda unapeleka kwa hiyo hemoglobin. Si ya kukula na kutupa huko. Serikali imesikia. Sasa si unajua dustbin kanatumika kwa nyumba katika dogo. Ama kwa plot. Hapa town kwa sababu hizi takataka zote hemoglobin inataka kuletwa. Maoni yako ni gani? Inafaa pia kwa sababu uchafu itapungua. Hemoglobin ikiletwa uchafu itapungua aje? Kwa sababu wajua saa zingine mtu, kwa mfano hata ukiwa mpita njia hivi, ukiwa una magada yale ya takataka yote nini, utaitupikisha hapo. So kama hapa town ungependa ziweko hemoglobin ngapi? Kwa tuseme kwa street, kwa nini, kwa mlango wa duka zote kila moja moja. Hemoglobin moja inakaa kutoshana aje? Unajua kuna zile kubwa zinakuwa kama tagi hivi. Tuseme ikiwa kwa moja moja itakuwa ni mingi. Kwa hivyo tuseme kwa mfano kwa street, tuseme street kutoka hapa mpaka pale, tatu zinatosha. Tatu. Asante sana. Nimeshukuru sana. Utatuma salamu kwa mtu mmoja? Mimi natuma salamu kwa mama yangu anaitwa Jane Mombi. Na nashukuru sana kwa sababu amenilea na sasa mimi niko Theka nafanya biashara. Nimeshukuru sana. Unauliza watu tu maswali. Kwanza usalimie mtu yote unajua. Anaweza salimia Mkongo, Titi Kongo ambaye anafanya kazi kwa maburi, anatengeneza maburi. Maburi gani? Ya mvua, maburi ya mvua. An umbrellas. Umbrella. Anaitwa Kongo. Kongo. Najua mimi pia naitwa Kongo. Iko hapa chini. Kama huyo Kongo anatengeneza maburi na mimi ninauliza wewe maswali. Kongo tuko wengi Mko. Na tunamuita Kongo wa Mafuri. Kongo wa Boy. Mtu tumekaa naye hapa kwa uwanja mazaidi ya miaka 20 na kitu. Na mimi nafanya kazi ya rangi kuchora. Na mimi pia nimekaa hii country more than miaka ya 20 na kitu. Sasa nauliza hivi kwa sababu hii takataka yote iko huku town. Serikali inataka kuleta hemoglobin. Sababu ndio isaidie nini? Inahitajika. Sababu sasa kama hii watu huwa wanakuja kufagia usiku, hii wanawake wanafagia usiku, hakuna pupa ya kuweka matakataka kama sasa wakati wa mchana, unakuta kuko chafu sana. Kama wakiweza, ikiwezekana, wanaweza weka pupa pande ile na pande nyingine, ili mtu kila wakati, hata kama ni mchana, mtu anaweka chafu yake pale. Na sasa hapa town unaona kama kunaweza iko hemoglobin ngapi? Zinaweza wekwa hata town, zinaweza kwa tatu. Tatu wa maine. Na jukumu yako kama Mkenya ama ya huu mwingine itakuwa gani hizo hemoglobin zikiwekwa? Jukumu lako litakuwa lipi? Itakuwa inasaidia kila mtu.
ikiweka utakuwa unachukua takataka yako unapeleka pale? Unapeleka pale kwa kona. Yeah. Sasa hii takataka iko mingi huko town. Yeah. Wewe ungependa ifanywe namna gani? Takataka gani? Hizi uchafu ziko huko. Ni kufagia tu. Kufagia, si ndio? Yeah, sasa watu wamechoka na hiyo kufagia. Yeah. Inasemekana kutaletwa hemoglobin. Itasaidia ama itasaidia? Hemoglobin ni nini sasa? Unajua dustbin? Yeah, kale kadogo. Kale kadogo. Na sasa hizi za town. Yeah. Unajua hemoglobin? Yeah, yeah. Sasa hiyo itasaidia sababu mtu hata kuwa akiagusa takataka. Yeah. Takiwa ikiweka mahali moja tu. Yeah. Yeah. Okay. Kwa hivyo wewe hemoglobin umeiona? Umeiona. Kama ni wa takataka. Yaiona, hiyo ni mzuri hiyo sana. Hawa mtu wawezi ya gusa chini. Yeah. Yeah. So jukumu lako litakuwa lipi? Sasa ni kama niko makaratasi, nikuweka hapa tu ama magonia. Niweka hapa tu inakuja inachukuliwa. Okay. Yeah. Sasa tuma salamu kwa watu wawili. Sasa tuma salamu kwa mamangu na bibi yangu akiwa nyumbani. Yeah. Sasa. Nashukuru sana. Yeah, sasa. Takataka mingi hapa. Zinasumbua sana hapa town, si ndio? Sana. Sasa hemoglobin ikiletwa itasaidia namna gani? Hemoglobin ikiletwa mara mingi kwanza unajua saa sisi binadamu ndio sasa hata wakileta kama sheria ija pressurize ni ngumu. Yeah. So but wakileta sheria iwekwe ufai kutupa takataka chini itafanya kazi. Yeah. Lazima kama tu vile walisema ma nylon papers zisitumike, si ndio? Yeah. Wakaleta litmus paper. Yeah. Sasa kama dustbin. Unajua ka dustbin? Yeah. Kama kamoja ndio kana serve nyumba ya mtu huko nyumbani. Yeah. Hapa yeah. Town hemoglobin zitaletwa ngapi? Hemoglobin kwanza wa hesabu street. Weke kwa kila street na kwa kila kona. Unaona? Wakiweka kwa street na kwa kila kona kama sasa hapa stage. Waeke kwa kila laini kama mbili. Ya zitasaidia. Hemoglobin zipewe majina za hizo streets ama? Zipewe majina. Okay. Na waeke sheria ukipatikana ukitupa chini, bas, mkono wa sheria. Sasa, nashukuru sana. Mimi naitwa Smarta. Kina ya job. Natoka mtaa gani? Mimi natoka Ndula. Uko Kandutu, Nyinyi. Sasa, sisi ndio sisi sasa. Ndio kusema hii mtaa. Ndio kuna uchafu mingi huko. Na kama vile dustbin inatumikanga kwa nyumba kwa dustbin kamoja, hemoglobin unataka zitumike ngapi huko Ndula? Hiyo si nini ya kutumia takataka. Unajua nashaelewa. Ni nini hiyo? Yenyewe siwezi kuambia nini lakini najua si nini ya kutumia takataka. Kuna venye naikumbuka lakini siwezi kuambia sahi ni nini. Livenye nimechanganyika. Unajua life sasa ukianza ku struggle kitu zingine hata uliko umesoma zinasaulika kwanza. Sasa wewe ulisoma hiyo si hata kidogo. Hapana. Mambo na nini damu? Si nimekuambia ni venye sikumbuki. Wewe jaribu kuelewa lakini si atakataka. Yeye nielewe tu. Sasa ndio ziese? Hiyo ni nini? Sasa wewe ndio unataka uniambie maoni yako ni gani kuhusu hiyo? Hemoglobin ni nini? Sasa kulichocha Waje usishike. Hemoglobin ni nini? Sasa si wewe unataka uniambie. Hata wewe ujui ni nini? Mimi sijui. Ai hiyo labda uniambie wewe. Hemoglobin sijui ni nini. Niko nasoma shule. Lakini sio dustbin. Bado. Wazi wewe ulikuwa unakataa kujibu swali letu na mimi shap Umeona wewe msalamu hapo mwisho kwanza. Shikilia mimi vizuri bana. Hala. Umeshikilia aya songa mbele kitoko. Hayo sisi anataka kusema wewe akibeba mti na ubeba bede, wewe anabeba bila aina fa. Labda anambia yake alie na yake miti yake hapo. Now, tulikuwa kwa swali ya hemoglobin, but before that unajua niko na simu hapa. Nataka nipitie tu. Kuna The Guardian Hope Foundation wanacheka tu. Gakumo Megwi anacheka tu. Jacinta Shiro anacheka tu. Kuna Angela Kamau anasema show iko poa sana. James Kiage ama ni Janes. Sorry.
Wini bilionea Mkenya Mwihaki na kuona sana. Kuna Shira anasema hello. Sio Shira, sijangwa. Shira imeandiko hivyo. Kuna Wendy ya Utogara Jan Spears. Ah, sasa wananiuliza utakuja Gekendo lini? Gekendo ni wapi? Ala, sijui lakini nitatafutilia tu na Google Map. Winnie bilionea bado anasema uko poa wewe Wilson. Okay. Alan Quarterman. Quarterman inamaanisha nini afande? Okay. Anasema Obazi. Joseph Obazi. Mwingine alikuwa anasema Obazi hapo. Kuna comedian JR Beardest. Ongeza volume kaka. Okay. Sawa. Kuna wana amesema Outer Gatondo South, neighbor wa Moses Kuria. Tuko ndani, kashoka kwa Idol kabisa. Jackie Savage Kanana anasema mi nasalimia King VMC Nyerere, Moses Mbogo wa Mam na Stifa. Wamboi D anasema show iko poa sana, anatag DJ Marik Bwire, Masi Shiks, Wagi, Tang, Wanyi, Wambua, Masi. Daniel Kario Kimboro. Naona pia Moses Mbogo wako locked. Mimi pia niko ndani. Okay. Mboi D anasema uye ati Obazi. Jackie Savage tena anasema utakam Juja lini? Juja tunakuja anytime soon. Na wengi Kingville Lavi Mag anasema hello watching from Riru. Na kuna watu pia mnapiga simu bwana. Wachana na simu. Kuna Benster Adewila anasema show inabamba. Huyo mzai anadisavio coffee. Nagotea Sasha Palma, Aleki Lewi, Tracy na wengine wengi. Naambia wa stay tuned hapa kwa Focus TV. Thank you sana. Mwingine ni nani? Bado wanasema hi ni Benster. Ningependa next time kama mta ya buru, watu wachangamki kiasi. Ningependa kugotea Lewi Aleki. Okay, hiyo tumesoma baba. Umerudia tena. Sawa. Kuna Julia Njoro. Ana text sasa hii tu anasema show imeweza sana, tujinaisi huko. Kuna Khalid Moha anasema show iko fiti. Hey Serereka, nice show. Na muendelee kutuma hizo SMSs. So kuna hiyo clip yenye tumeona hapo mwisho. Tuna wind up show sasa. Next, tuambie ile mtu unataka tukuje tuserereke tuulize mambo. Tulitaja hapo show ikianza, tutauliza kitu kuhusu Morocco. Morocco ni wapi? Morocco ni nini? Ushaikula mkate imepakwa Morocco? Unajua hiyo ilikuwa swali imekama up tu saa hii, lakini tu request ile mtu atakuja by the way. Tunakuja tu free of charge. Tunakuja tunaserereka pamoja na nyinyi. Na tunajibamba. Hii show ni ya kujibamba tu, I say. Au sio? Ama vipi? Khalid Muhana sema hey yo, serereka na show, big up, tembea nai bangu bana. Hamuta nipora. Anyway. Tutaenda kwa nani sasa? Watu ni wengi. Jo watu walikuwa na complain. Naona pia Frida Deski anasema show iko fine sana. Kuna wengine tu hapa wanasema tu bora waseme vizuri vitu ambazo hazisomeki vizuri, lakini sitaki comment ya mtu ipite, but time imeenda sana mzee, lazima tumalizie show. Julian Joro anasema show iko sawa, big up sana na kuona. Okay, poleni kidogo tu, naangalia kwa page hapa. Kwa page remember, like page yetu Focus TV Kenya, finya hapo hiyo like button iko hapo. And then hapo chini allow notification. Ndiyo at least show ikienda live atakama uko pale koma 3. Najua siku hizi bado mnabebwa na gari by the way. Endeleeni kubebwa na gari. Ndiyo kibebwa hapo uweze kufuatilia show yetu. Na pia wale wasema team Kalesa, team Matiangi, Annie Queen. Okay, nimebig up karibu wote mazee. Na wengi na ni wengi na wengi pia wanatuma SMSs, but isiposoma usijali. So, next time tutakuja hata Eldoret, tumeitwa tutaenda Eldoret, but you know Eldoret Eldoret ni kufani tu sana sababu kama nataka kutoka East Street and Dale Street nyingine just uende na gari ndo street nyingine, but Eldoret sema ala hapana, aende na gari bwana. Tutembee hadi pale, tukimbie, tutafika. Mnatoka wapi? Tunatoka Thika sisi. Ai, hapa tu. Eldoret tunakuja Serereka soon. Hatuja confirm date ni lini. Mwenye amesema buru pia tutakam. Na wale wanasema jogo. Na juja pia tutakam. Hatuwezi kataa kuja hizo show. So show imekuwa live. Naona wengine wengi bwana. Wajastaki leo kukosa kusoma comment. Nash Kevo.
Nashkevo anasema kuja Ruai buda tuserereke. Bella Bell High Show imeiva gotea B Wing. Yeye ni nini sasa? Okay. Sawa. Rem Juice Yaya anasema hello ni Yaya utaka Mweki. Mweki tunakuja by the way. Mweki kwanza watu wa bodaboda wako hapo Mweki. Sisi anakuja abate nyinyi. Sisi ataserereka na nyinyi mpaka nyinyi atatii. Kwa hivyo Mweki tunakam. Rem Juice ni sawa tumeona comment yako. Humphrey Murunga anasema na pia kuna mtu anapiga live bana. Kuna mtu anataka nichukue simu yake live hapa. Sijui mbona anapiga live but tunasema Humphrey Murunga anasema show ni lit sana. Angependa tuserereke pande ya Makongeni. Makongeni gani? Unajua Makongeni nilisikia ni mingi. Lema Abdul Junior, Kujeni Kayole na 1960. Producer sasa sijui kama uko na ngoma ya Kayole 1960. Kama uko nao lakini sawa kama huna. Kayole Kayole pia tutakam na huruma. Sawa, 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 sawa. Zitoshe, zitoshe sasa, zitoshe, zitoshe. Ah, nawaombeni jamani, jamani, jamani. Zitoshe basi. Tutazisoma next time. Basi show imekuwa fiti. Next time tunaenda mtaa. Hatujasema ni gani but tutaenda any mtaa na tuserereke pamoja. It has been nice hosting Serereka. They call me Willie Icon. Na ndio hii Serereka hapa. Kuna ningependa sana ku big up graphic designer wangu mnoma sana anaitwa Ben Farid. Huyo siwezi msahau with all due respect manze. Graphics ni zake ni moto moto. Big up, big up, big up. Kama ni kali, unaona hiyo kichwa iko hapo. Na mkono ni yangu by the way, microphone ni ile pale. Kiatu pia nilikuwa nimenunua pale Mkereti, sijasahau. So big up sana Ben Farid kwa kazi yako safi sana. Moses Mbugo siwezi nikakusahau pia behind the cameras. Nyerere. Nyerere, Nyerere na director hapo tu. Na wengine wengi, King V na kina Kanana. Executive producer D, thank you so much. So tuendelee kutizama Focus TV. Ndio hicho kichwa kimewekwa hapo bwana. Hala. Hey, sasa huyu uko wapi? Hii hapa hii. Hii hapa hii. Hii, uko wapi hii? Hii kichwa hii, hala, sishiki bwana. Hii kichwa ni mimi hii na hii microphone pia ni mimi. Hii hapa hii. This microphone ni yangu. Na huu mkono ni wangu huu mkono huu. Tuache ukatuni sasa. Anyway, until next time mwanzo inajua show imebamba sana na si hatungependa kuenda. Lakini hata tumezidisha sana. Na time imesonga sana mwanzo. Fox Jays Wayne. Okoba Drake Ahmed. Ahmed, haye, we amefungia sisi show. Sisi atabatikana next Saturday. Saa moja anusu mbaka saa mbili anusu. Sisi leo amebitisha mbaka saa mbili na ifuti tu. Sisi amekosea. Until next time on the Willie Icon, it's a wrap.